nakupenda sana, sitoweza kukuacha uweze kuteseka mwenyewe kulingana na ugonjwa uliweza kuupata. Tumeishi kwa muda wote ulikuwa vizuri, kwa nini leo nikuweze kukuacha? Japo chanzo ni familia yangu hawataki mimi na wewe kwa sababu ya matatizo uliokuwa nayo, na imani tutaishi wote kwa pamoja, na wala usijali. Roho yangu inanyuma sana, ukupenda na kupenda, na niahidi kuwa nitaishi nawe miaka yote mpaka mwisho wa maisha yetu pale utapotufika, ila familia ndio bado inakuwa kikwazo. Siwezi kukuacha, naomba usinipotezee hivi. Uzikuwe wewe ama nizikuwe mimi, sitoweza kuja kuoa mwanamke mwingine tena kutokana na upendo wangu kwako. Mbona naongea lakini unisikilizi na umefumba macho ghafla? Oh, umenitoka duniani. Yote nilikuwa nikiongea ilikuwa ni kazi bure. Roho inaniuma sana.